habari naitwa ndugu manga na ningependa kukuuliza swali moja ikiwa utakufa leo hii una hakika ya kwenda mbinguni habari njema ni kwamba bibilia kwenye yohana wa kwanza, wa tano, mstari na tatu inasema nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa mungu na unaweza ukajua leo hii kwamba utakwenda mbinguni jambo la la kwanza la kuelewa ni kwamba sisi sote ni wakosaji na bibilia kwenye warumi mlango wa tatu mstari wa kumi inasema kwamba kama ilivyoandikwa hakuna mwenye haki la hata mmoja na kwenye warumi mlango wa tatu, mstari wa mstariwa na tatu inasema kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa mungu hivyo ni vyema kuelewa kwamba sisi sote ni wakosaji wakosajibla kwenye kitabu cha warumi mlango wa sita mstari wa ishii a inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti mauti hivyo wote wote wanastahili uh, kwa sababu wote wametenda dhambi Aa, Biblia kwenye kitabu cha ufunuo moja mlango wa nane inasema bali waoga na wasioamini na wachuki zao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu kisha inasema na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti hii ndiyo mauti ya pili kisha bibilia inasema kwenye ufunuo mlango na kumi na tano inasema na mauti na kuzimu vilitupwa katika lile ziwa la moto hii ndio mauti ya pili na inasema na yeyote asiyeandikwa katika kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto na wanadamu wote ni watenda dhambi na wote wote kwa sababu wote wametenda dhambi lakini habari njema ni kwamba uh, biblia inasema ila mungu alionyesha pendo lake kwetu ya kwamba kristo alitufia tungali tukiwa wenye dhambi na kwenye warumi mlango wa sita mstari wa ishiri na tatu b inasema bali karama ya mungu ni uzima wa milele kupitia kristo yesu bwana wetu na karama ni neno la kiswahili linalomaanisha zawadi hivyo zawadi ya mungu ni uzima wa milele katika kristo yesu bwana wetu na zawadi ni jambo unalolipata bure bila kulifanyia kazi na bila kulistahili na karama ya mungu ni uzima wa milele ni uzima ambao hautaisha ndio maana unaitwa wa milele Uh, kwenye kitabu cha waefeso wa pili mstari wa nane na watisa inasema kwa maana tumeokolewa kwa neema kupitia imani na si kwa nafsi zetu wenyewe ni kipawa cha mungu si kwa matendo mtu awae yoyote asije akajisifu na inasema e, tumeokolewa kwa neema neema ni bure kupitia imani na hii si kwa nafsi zetu wenyewe ni ni kipawa kipawa cha mungu kipawa pia ni neno linalomaanisha zawadi na inarudia tena kwamba si kwa matendo mtu awaye yoyote asije akajisifu kwa sababu ina, inasisitiza kwamba hatustahili uzima wa milele na bibilia kwenye kitabu cha yohana t mstari wa kumi na sita inasema kwa maana jinsi hii mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wapekee ili kila amwaminie asipotee kupotea vipi kupotea kwakwenda motoni kwa sababu ya dhambi zetu na nini biblia inamaanisha nini inaposema kila amwaminie asipotee kumwamini yesu kristo maana yake ni kumtegemea yesu kristo maana yake ni kuweka tumaini lako kwa yesu kristo na bibilia inamaanisha nini inaposema weka tumaini lako kwa yesu kristo bibilia inasema kwamba yesu kristo ni mwana wa mungu mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu nafsi ya baba mwana na roho mtakatifu mungu baba mungu mwana

dhambi zetu na si dhambi zetu tu bali dhambi za ulimwengu wote hiyo kila dhambi ambayo umeshawahi kufanya kila dhambi ambayo unafanya na kila dhambi ambayo utaifanya wakati ujao zote yesu alizifia na biblia inasema alikufa na alipokufa mwili wake uliwekwa kaburini lakini roho yake ilishuka kuzimu mchana na usiku kwa siku tatu na akiwa huko alizilipia dhambi zetu zote kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti na bibilia inasema baada ya siku ya tatu alifufuka kutoka kwa wafu alionekana na wanafunzi wake na baada ya muda akapaa kurudi mbinguni mbingunihivyo kuweka tumaini lako au kumwamini yesu kristo ni kuamini kwamba wewe ni mkosaji au mimi ni mkosaji ni kuamini kwamba wote yesu kristo alizifia dhambi zetu zote na alizilipia na kuamini kwamba mungu alimfufua kutoka kwa wafu hivyo unamtegemea una yeye kukufikisha mbinguni na si matendo yako mwenyewe na biblia inauliza kwenye kitabu cha matendo ya mitume mlango wa 16 mstari wa 30 na 31 inasema kisha akawaleta nje akasema bwana zangu yanipasa nifanye nini nipate kuokoka wakamwambia mwamini bwana yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako utaona jinsi ambavyo bibilia huwa inasisitiza kitu kimoja unapaswa umwamini yesu kristo haisemi umwamini na uwe na matendo mema haisemi umwamini na uwe mtu mwema haisemi umwamini na uende kanisani inasema jambo moja tu ambalo unapaswa kufanya kumwamini yesu kristo na uh, mtu anaweza akauliza kwamba uh, je nikiamua niki kwenda kufanya vitu vibaya labda nimeua au nimejiua je nitapoteza nita uokovu uh, wangu nabibilia inasema hapana kumbuka bibilia inasema bali karama ya mungu ni uzima wa milele na karama ni zawadi na zawadi ni ya milele kama ni ya milele maana huwezi kuipoteza kwa sababu uki, ukiipoteza wakati wowote basi haikuwa ya milele na pia Mungu hadanganyi Biblia katika kitabu cha Tito mlango wa kwanza mstari wa pili inasema katika tumaini la uzima wa milele ambalo Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele kumbuka Mungu hawezi kusema uongo Mungu akishakwambia ni zawadi ni zawadi Mungu akikwambia ni ya milele ni amilele, hata nyuma na kuichukua hivyo umeokoka ume hamna kitu unachoweza kufanya kitakachokuondoa katika upendo wa mungu ambao upo katika yesu kristo hivyo ni muhimu kuelewa kwamba hakuna unachoweza kufanya ukaupoteza bibilia katika kitabu cha warumi mlango wa kumi mstari wa tisa inasema ukiwa utamkiri kwa kinywa chako bwana yesu nakuamini moyoni mwako kwamba mungu alimfufua kutoka katika wafu utaokoka ona jinsi ambavyo bibilia inarudia tena kwamba unachoitajiwa kufanya peke yake ni kumwamini ndivyo na nakuamini moyoni mwa, mwako kwamba mungu alimfufua kutoka katika wafu utaokoka pia inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kuwa mwenye haki na kwa kinywa kiri kufanyika kwa okovu hivyo mtu akishaokoka ameokoka na hamna anachoweza kufanya kuupoteza wokovu wake na mwisho biblia inasema katika kitabu cha warumi mlango wa Kumi, mstari wa mstari kwamba kwa maana kila jina la bwana ataokoka mungu ana anayo zawadi anayoitoa zawadi yenyewe ni bure na si kwa matendo ni kwa imani na unachopaswa kufanya kuipata zawadi ni kumwamini yesu kristo na kuliitia jina la bwana ni kumwomba mungu ile zawadi anayoitoa hivyo ningependa nikusii ndugu yangu umwamini mungu leo hii na kama unaweza kusema moyoni mwako kwamba unaelewa kwamba wewe ni mtenda dhambi unaelewa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti na pia unamtegemea yesu kristo kwamba ndiye aliyezifia na kuzilipia dhambi zako zote na unaweka tumaini lako kwake ningependa nikusii ndugu yangu uombe na mimi umwombe mungu zawadi anayoitoa na ni sala fupi tu ambayo unaweza kurudia na mimi tuombe bwana katika jina la yesu naelewa kwamba mimi nimtenda dhambi na ninaelewa kwamba dhambi zangu zi- zanipeleka motoni lakini ninaamini kwamba yesu kristo ndiye aliye kufa nakuzifia na kuzilipia dhambi zangu na ninaomba unipe uzima wa milele katika jina la yesu naomba na amen